Yesu akisulubiwa, lakini kupitia maandiko tuliweza kusikia na tukasikia na imani ikaja kwa mioyo yetu, na hii leo tunaamini ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Ndugu yangu, na ukishasikia, ukishaelewa ni kwa nini ilibidi Yesu amwage damu yake kwa msalaba, ukishasikia hii habari njema, ni lazima uamini kutoka kwa moyo wako. Maandiko yanatuambia Warumi 10:10 ya kwamba tunaamini kutoka kwa mioyo yetu tunapata haki, na tunakiri kutoka kwa midomo yetu tunapata ukombozi. Kwa hivyo ni kuamini kutoka kwa mioyo yetu ili tupate haki, ndio uwe mwenye haki. Jambo la kweli, maandiko yanatuambia ukiamini kutoka kwa moyo wako, ukikiri kutoka kwa mdomo wako, basi utakuwa ni kama kwamba umeambia Yesu Kristo, nimekubali yale ulifanya, nimekubali yale ulisema, nifanye kiumbe kipya, nifanye mtu tofauti, mimi sitakuwa yule mtu wa kitambo. Kwa sababu maandiko yanatuambia kukombolewa ni rahisi, ni kama kumeza mate. Ndugu yangu, hakuna kitu unaitishwa, hakuna kitu unalipishwa. Kukombolewa ni rahisi, lakini shetani ameicomplicate, ameichanganya watu wasiweze kujua ukweli. Na hii leo tumekuja kufanya neno la Mungu kuwa rahisi, ili ujue, ili uweze kukombolewa. Ndugu yangu, dada yangu, kama umeelewa hayo mambo matano, basi those are the five steps unahitaji kujua ili uweze kukombolewa. Jambo la kwanza, lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi na nastahili kuadhibiwa kupitia njia ya mauti. Lazima ukubali hiyo. That is the first step. Na jambo la pili, lazima usikie habari njema. Badala ya mimi niadhibiwe kupitia njia ya mauti, kuna mwingine aliyeadhibiwa kwa sababu yangu. Hiyo ndiyo habari njema. Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zangu. Na baada ya hiyo, lazima uelewe ni kwa kweli Yesu alikufa kwa kumwaga damu yake kwa msalaba, kwa sababu bila kumwagika kwa hii damu singepata ukombozi. Hivyo kumaanisha hii damu ni kwa sababu ya mimi niweze kupata ukombozi, na tunaweka imani yetu kwa hiyo damu. Na jambo la nne ni kuamini. Tunaamini kutoka kwa mioyo yetu ili tunapata haki, tunakuwa sisi tumepata haki. Na baada ya kuamini, jambo la tano ni kukiri, kumwambia Yesu Kristo, nimekubaliana na wewe. Unakiri kile kitu ambacho umesikia, kile ambacho umeelewa, na kile ambacho umeamini. Hawezi enda kotini ukakiri kitu ambacho haujui. Kwa hivyo, ndugu yangu, kukiri hakukupatii hakukupatii haki, kunakupatia ukombozi. Kwa sababu gani? Kukiri ni kusema yale tayari yako kwa moyo wako. Unapata haki kupitia kwa njia ya kuamini, alafu kukiri inakupa ukombozi. Ni kama vile mtu anazama kwa maji kwa mfano, alafu a realize kuwa anaendelea kuzama, alafu aitane aseme tafadhali nisaidieni, atapata ukombozi. Unaelewa? Lakini huyo mtu asipoelewa kuwa anazama, watu watafikiria anaogelea, unaona? Lakini wewe ukijua niko kwa shida na nahitaji ukombozi, basi wewe utaweza kupata ukombozi, kwa sababu maandiko yanasema mkono wa Mungu hauko mfupi usikufikie. Mkono wa Mungu unaweza kukufikia popote ulipo. Na hii leo tumekuletea habari njema ili uweze kukombolewa na ukue kiumbe kipya. Ndugu yangu, hii leo ndio siku yako ya kukombolewa. So kama umesikia hiyo habari njema, imekugusa kwa moyo wako, umesikia kwa kweli yenyewe Mungu alinifilia na alifanya hivi kwa sababu yangu, na umekubali wewe mwenyewe, basi ningependa tukiri pamoja na utakuwa kiumbe kipya. Popote ulipo, mahali umeketi kwa duka lako, mahali umeketi kwa kazi yako, mahali umesimama, ningependa tukiri pamoja na utakuwa kiumbe kipya. Kukiri ni kukubaliana na Yesu Kristo, kumwambia nimesikia kuhusu ile kazi ulifanya kwa sababu yangu, na hii leo nimeikubali kwa imani, nifanye kiumbe kipya, nigeuze, nifanye mtu mpya. Nakumbuka maandiko yanasema ukisikia habari ya Mungu usikaze moyo wako. Kumbuka kitu kimoja, ndugu yangu, labda hii ndiyo message ambayo Mungu ametuleta hapa ili tuweze kukuhubiria.
haujui kwa nini tumekuja hapa. Labda Mungu ametuambia njoo hapa kwa sababu kuna mtu wangu nataka akombolewe. Ndio ile siku atakufa, atasimama mbele ya mimi ana kwa ana, umesimama mbele ya Mungu akuulize kwa nini haukukombolewa. Hautaanza kumwambia haukuwaisikia habari njema, hautaambia Yesu Kristo hujawaisikia, kwa sababu leo ametutuma hapa tukakuhubiria. Kwa hivyo ukisimama mbele yake akuulize mbona hujawahi kombolewa, mbona unataka nikufungulie kwenye ufalme wangu na ulinikataa, hautaanza kusema oh Yesu sikusikia. Leo hii umesikia habari njema, leo hii umesikia habari njema. Kwa hivyo fanya decision yako ya kuweza kukombolewa, kubalia kutoka kwa moyo wako. Sisi kwetu pia haikuwa rahisi kukombolewa. Kumbuka ukiwa mlevi umeshinda kwa kila baa, tulikuwa tunakata maji kwa hizi mabaa zote zimejaa hapa, kila siku tulikuwa tunalea. Kwanza kuna baa moja pale tulikuwa natoka saa 7 mchana, na kuambia ndugu yangu tulikuwa tunashindwa, tutaambia watu vipi, marafiki zetu tutaambia vipi kuwa tumegeuka. Lakini Mungu akatupatia uzima wake na akatugeuza hata mioyo yetu, na hii leo tuweza simama tukawaambia kwa kweli kama Mungu alitugeuza, hata wewe anaweza kugeuza. Kwa hivyo kama umesikia habari njema na umekubali kuwa Yesu Kristo alikufa na akazikwa kwa sababu ya dhambi zako kulingana na maandiko, ningependa tukiri pamoja na utakuwa kiumbe kipya. Popote ulipo, inamisha kichwa chako, alafu regelea maneno haya nyuma yangu, na ukimwelekezea Mungu ukimwambia mimi nimekubali. Sawa sawa, rudia nyuma yangu, sema Mungu Baba, naja mbele yako hii leo, nimesikia habari njema, nimesikia ya kwamba Yesu Kristo ulikuja ulimwenguni ukakufa kwa sababu ya dhambi zangu, na ukazikwa na ukafufuka siku ya tatu kulingana na maandiko. Hii leo nimekubali hiyo habari njema, nifanye kiumbe kipya, lifute jina langu kutoka kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nipatie Roho wako Mtakatifu aweze kuishi nami milele. Kutoka leo nimekombolewa na kamwe sitarudi nyuma tena. Nimeomba haya nikiamini kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen. Congratulations ndugu mpenzi msikilizaji. Popote ulipo, kama umesikia hii habari njema na umeikubali, basi wewe umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamekwisha na mapya yamekuja. Kumbuka Mungu hasamei watu makosa kama vile sisi tunaosameheana. Sisi tunasameheana, tunaambiana nimekusamehe lakini sitasahau. Mungu akisamehea anasahau. Anasema nimekusamehea milele na milele na kamwe sitawahi kumbuka. Ndugu yangu, this is the time and this is the time you have made the best decision ever in your life. Hakuna kitu ambacho kinapatiana satisfaction kama kukombolewa. Tafuta Biblia nzuri, zidi kusoma, zidi kumuomba Mungu, kwa sababu saizi umeingia kwa mahusiano. Kumbuka salvation ni relationship. Hawezi kuwa kwa mahusiano na mtu na msizungumze, msiongee, msifurahikiane, msililiane. Kumbuka Mungu amekuwa babako sasa. Kila siku muombe, unaongea na Mungu kupitia kwa njia ya maombi. Na maombi sio kupiga kelele wala kulia wala kubingirika, hapana. Maombi ni kuzungumza kama vile sasa hivi nazungumza na nyinyi. Unamwambia Mungu, Mungu nimekubali, Mungu asante kwa hii siku, nisaidie kazini, nifungulie njia zangu, nisaidie kwa hili na lile. Na yeye Mungu anakujibu kwa maandiko. Ukisoma maandiko anakuambia hii ndiyo ile ninakuambia, hii na ile na ile na ile. Yani ni relationship moja ya kishua, nakwambia ndugu yangu. So zidi kusoma maandiko, zidi kuomba, na zidi kufurahikia Mungu, na zidi kushiriki mambo ya Mungu, na atazidi kuwa nawe kila uchao. Nashukuru sana. Mungu awabariki sana. Na hapa tuko na mpatie yule moja. Na hapa tuko na vijikaratasi vidogo ambavyo vimeandikwa Yesu anakupenda. Tafadhali pokea moja, ni za bure, uweze kujua zaidi kuhusu vile Mungu anakupenda. Tafuta
one of these ukiona zinapitishwa hapo ama zinapita pita, tafadhali chukua nzaburi aziuzwe, uendelee kujua ukweli na ukweli utakuweka huru. Sawa sawa, Mungu awabariki na hadi wakati ujao, kweni na wakati mzuri.